Okay, I'm going to go to my house. What are you doing here? Bashirwa, ilero na kijana mwingine mrefu black mweusi. Ulikuja nini? Kesho yenye ni juzi. Nilikuwa nimeshau. What is this, bana? This is very shoddy work. Wewe, nimekutuma viatu. Hello, Brian. Hii ni kazi gani mmefanya hapa? No, I'm seeing the posters that you sent for my party. This is useless work, man. Hii kitu iko black and white. There are no young, beautiful girls which I specifically asked for. Kaka Sungura himself is not here and is the main star. Hata yonekani Project X, mi mwenye siwezi somo. How do you expect young kids to come to my house? Na mjaeka venue, Zito's mansion. I specifically asked for that. Either you do a better job or you bring back my money. I asked for this party to be advertised everywhere in Nairobi. Hakuna mtu anajua about this party. What's wrong with you people? Unafanya nini hapa bado? Naenda. I can see from here swimming pool ni chafu. Na hujakata manyasi. Naenda kuosha hiyo swimming pool na Bluetooth. Na hizo nyasi naenda kukata nitupe na flash ya haraka haraka. Am I the only one thinking here? No. It's only you are thinking ahead. Chakiwa kwanza majina yako kamili. Mheshimiwa anaitwa Dominion Mzito, Jembe la Majembe, Ndovu wa Mandovu, LLB, MBA, KBC, KFC, ETC, DNA, TBT, MCM. Hapo ndio masomo yamenifikisha mheshimiwa. Mshtakiwa pili majina yako kamili? Hizo zake ni mingi. Mimi naitwa Rabbit, King Kaka, Mr. Shakespeare, Mr. Ligiso. Chagua ile unataka. Kijana, nimekuuliza majina yako kamili ambayo yako kwenye kitambulisho chako. Na hiyo majina mengine kama uko nao mengi sana weka kwenye benki za interest. Kwa ID ni Rabbit King Kaka. Washtakiwa? Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Kwa pamoja mnashtakiwa kwa kosa la kuandaa party ya siri tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka wa 2016 katika mtaa wa Lavington. Party hii ambayo ilijumuisha watoto ambao walikuwa wa umri mdogo na kuwakubalia kujihusisha na mambo kama utumizi wa madawa ya kulevya na hata kushiriki katika maneno ya kiutu uzima. Party hii yenyewe ilikuwa ya siri na haikuzingatiwa sheria hata kidogo za nchi yetu ya Kenya. Leo hii mmefikishwa hapa mahakamani ili ibainike kama mna kesi ya kujibu au la. Mshtakiwa kwanza, unakubali mashtaka ama unakataa? Ah, mheshimiwa, mimi nimezoea hizi mambo. Hizi ni porojo, mimi nakataa. Unakataa? Ndio, mimi nacheza kwenye meza kama pesa bila ereza, na ukicheza ukieneza hizi siasa ambazo hazina visasa na risasi. Hii kesi itaisha juniko na Ebeneza. Ah. Ama vipi kaka? Mbaya. Wewe kijana, nimekuuliza simple question tafadhali, tusipotezeane wakati. Unakubali mashtaka ama unakataa? Ah, nimekataa kata kata. Mshtakiwa pili, unakubali mashtaka ama unakataa? Unajua msemaje? Uongo ni kama moto ya dole. Haizi choma mahindi. Wewe umeuliza swali, jibu swali. Hiyo nimekataa, nimekataa. Kiongozi wa mashtaka, tupatie mwelekeo wa kesi tafadhali. Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa, washtakiwa ambao wako mbele yetu ambao ni bwana Dominion Mzito na King Kaka, mwanamuziki maarufu nchini mheshimiwa. Hao wawili waliweza kuandaa party ya siri ama sherehe ya siri katika nyumba yake bwana Dominion bwana Dominion ambayo nyumba yenyewe iko katika mtaa wa kifahari wa Lavington usiku wa tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2016 mheshimiwa. Mheshimiwa, hawa wili walikeuka sheria kwa kuwaingiza ama kukubalia watoto
wa wenye wakona umri usiozidi miaka 18 na pia wakaendelea kuwaruhusu wale ambao walikuwa wamehudhuria ile sherehe kutumia madawa ya kulevia na kufanya vitu vingine ambao mheshimiwa hatuwezi kutaja katika koti mheshimiwa. Na ni makosa makubwa sana kwa kuharibu vijana ambao tunasema ni ndio kizazi kijacho kipya akipia mheshimiwa. Au upande wa mashtaka ndio mashahidi wa kutosha, ningeomba kama wewe ni shahidi uondoke nje kabla kesi ianze rasmi. Ni hayo tu mheshimiwa. Asante sana kiongozi mshtaka. Shahidi wa kwanza kizimbani. Wako ligi ndogo. So and so wako ligi ndogo. Karamu koti. Wewe, niambia yes, majina yako na wewe ni wadini gani? Jina langu naitwa Julius Masai Ole Tipis lakini nasikianga poa madems wakiniita mas. Wewe ni wadini gani? Lakini jue si demu niite ndibi. Wewe ni wadini gani? Wewe ni wadini gani? Mosarekano. Yes sir. Inua hii Biblia urudia maneno. Sawa. Tumia mkono yako ya kulia. Ya kucheka ama ya kulia? Mkono yako ya kulia. Toi. Sema mimi Julius Masai Ole Tipis. Mimi Julius Masai Ole Tipis. Na hapa ya kwamba. Na hapa ya kwamba. Maneno ambayo nitasema kwenye hii koti. Maneno ambayo nitasema kwenye hii koti. Ni ukweli. Ni alikiso kweli. Sema ni ukweli. Ni ukweli. Ukweli mtupu. Ukweli mpoto. Eh, Mungu nisaidie. Eh, Mungu nisaidie. Bwana Julius Ole Tipis. Why yes. Eleza hii mahakama unafanya kazi gani na unaishi wapi? Kazi niliachishwa. Ndio hata lakini kuishi naishi hapa moto kubwa si mbali na hapa hapo kishungulia hivi. Unaweza ona. Wewe unaweza eleza hii mahakama kile kilichotokea tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2016. Hiyo siku masama ni msijana wangu ndito imedanganywa. Msichana. Lakini ni mkubwa iko 18 and over. Endelea. Ijafika 18 vizuri. Ajafika 18. Iko 18 and over. Ako under 18. Ako under 18. Ajafikisha mzuri. Endelea. Sasa kuna marafiki zake ikadanganya yeye waete 40, 40 ya usiku. Hii ya kulikuwa na sherehe. Kulikuwa na sherehe. Sasa kufika huko ndio watu wengine walimdanganya wakampatia madawa. Kuna madawa akamotunga hii ya cocaine, akamotunga banki, akafosketi. Wewe ulijuaje kuwa amedungwa madawa? Hata sijua najua. Napigiwa simu bibi yangu. Napigiwa simu. Unajua simu yangu nilikuwa pale Kisurai wameandika free wifi. Mm. Sasa nikitoa simu ni frauzi nikasikia tu kaupepo. Kuangalia hii simu asimu. Sasa bibi yangu ndo anapigiwa simu hii asubuhi. Kama mzazi ulichukua hatua gani? Sasa hapo ndo sisi tunapigia polisi simu kwa sababu mtoto wangu tulienda mpaka kwa hospitali. Tukakuta hata hiyo siku mtoto asiongei. Basi ningependa tu kujua kitu kimoja. Wewe hii ni mara ya kwanza huyu mtoto amekuwa akienda sherehe nje ama ni mara yake kwanza ama mkoje? Sijawahi hata hii mtoto wangu. Labda kama anaenda kama sijui hii kalipuka. Tunaweza lakini vile najua bado sijawahi hata. Uliwahi kupatana na hao watu ambao walienda ile sherehe? Ni hii mmoja ni mwanamuziki ni Phillips. Celebrity. Unaweza kutambua hawa watu ambao nawajua mmoja ni mfunge ya kwetu. Imekula vitu za bure za wenyewe. Ile kunona amenona wewe. Ni hayo tu mheshimiwa. Asante kiongozi wa mashtaka. Mshtakiwa wa kwanza. Ndio mheshimiwa. Uko na maswali kwa shahidi? Ndio niko na swali. Uliza tafadhali. Uliza swali. Nikiambia yeye mahakama kwamba wewe kazi ni kueneza tu maneno ya watu. Wewe mwenyewe unajua kinyo inaendelea. Nitakuwa nasema kweli ama uongo? Ni uongo kwa sababu hata wewe mwenyewe ulikuwa unasemanga hapo sijui unajua kufollow. Wewe mwenyewe mwili wako ni ya kufollow ama ni ya kusink? Hiyo ni kali. Dakika moja. Hiyo ni kali by the way. Hiyo ni punchline. Drops mic. Oh, uko na talanta kijana. Lakini niko na talanta nitabonga na kwa kuimba hapo. Niko likiso. Hiyo talanta yako imekufikia. Mtu hivi hivi. Alafu kuna nyingine nilibia mrembo yangu alianguka boss. Niko baby usijam. Niko kwa jamu na kama.
Baby, usija. Aliningoja 2 hours. Ukiwa bado unaelekea huko. Eh, kwata. Nani kafika? Amemaliza maswali? Huyu mtu amekaa amechanganyikiwa mshinia. Nani amechanganyikiwa? Sina maswali mengine. Mshtakiwa wa pili bwana kaka Sungura. Yeah. Una maswali kukuuliza kwa shahidi? Nakosaje? Hebu uliza. Niaje? Poa sana. Poa. Uko ligi? Niko nikiso. Sasa alikwambia ameenda bash. Ukadhani amekuja hiyo basha kakempa? Ah, ili niambia tu inaenda basha. Siku dhani ya nienda kwa kakempa. Kulikuwa na basha mingi hiyo siku. Eh. Kwa nini kakempa? Kwa sababu unajua tunakuwa na VIP peke yake. Alafu ni over 18. Hapana. Si over 18 yeye unasema. Nyinyi wenu ni miski. Kila mtu anakuja tu. Simuelewi. Anamaanisha mchanganyiko. Eh. Oh, ni it's mixed. Yes. Misk. Mimi nilikuwa kama performer ama host. Wewe ulikuwa performer. Ati nilikuwa performer. Kwa hivyo siku organize hiyo bash. Ni kama mko kampuni moja na hii. Mimi nilikuwa performer, umesikia? Yeah, alikuwa nimeitwa. Nilipigiwa simu nikamwambia ni kama perform. Eh. Wao mimi sina noma, si ndio? Kweli. Unakubali na wewe. Unasikia? Hana noma. Kama hapa midhamu na niwestia, kuna show fulani. Ati unasema nini? Idha. Nasema idha. Idha ni nini? Ni mbuzi kama inanyonya maziwa. Nimepata. Uko na maswali mengine? Maswali, niko poa saa hii. Kiongozi wa mashtaka. Huyu ndio ana makosa. Neno mnono anakaa kama trailer. Hiyo ni kama amejipaka mafuta ya taa kwa uso. Huyu ndio ana shida. Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine? Ah, kuna shahidi mwingine wa pili. Asante sana kiongozi wa mashtaka. Auf de Nyawawa. Ndio. Tukianza eleza hii mahakama unafanya kazi gani na unaishi wapi? Naishi in a place called Moto Kubwa. Moto Kubwa. Yeah, everything is big there. Even our MP listens to big things. Listens to music by B.I.G. Akitafuna bolga anatafuna Big G. Kila kitu big, hata wrestling and watch Big Show. Because he's a big man. Na wewe mwenyewe unafanya kazi gani? Ah, mimi nafanya kazi kwa huyo mheshimiwa, mimi ni cleaner. Eleza hii mahakama unachofahamu ama kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu. Naelewa hii kitu sana. Naelewa. But the things I've been seeing in that house. Nini ever unika? Since I've started working there. Eleza mahakama. Omaragini gik madongo dongo. Wewe unasema nini? Okay. Ni vitu kubwa. Basi tueleza mahakama kile unachofahamu. The things that I saw niliona. Made me to become sober. Niliona. Bana watoto wadogo wasichana. Walikuwa tu hivi. Kanungo. Sasa. Unamaanisha kulikuwa na sherehe? Kulikuwa na sherehe na watatu. Umanyithina kwa nema zonjaga. Walikuwa navuta bangi. Bangi ikiisha wanaanza kuvuta karatasi ya simiti. Wanavuta karatasi ya simiti. Karatasi wanakuwa kichwa ngumu. Tueleze ama eleza mahakama hii. Nani alikuwa ameandaa hii karamu? Boss. Na kwa nini kulikuwa na watoto? Boss anaitwa Dominion. Hao watu ambao waliandaa hii karamu. Unaweza ama hii sherehe, unaweza watambua kwenye iko? They are here. Wako wapi? The monolithic Goliath is here. And the other one, whom the only difference between his skin color and midnight is 11:59 p.m. So sorry. Anyao tu mheshimiwa. Asante kiongozi wa mashtaka. Mshtakiwa wa kwanza? Ndio mheshimiwa. Kuna maswali kwa shahidi? Niko nayo. Aufde. Nikiambia mahakama kwamba kwa sababu sikukupea pale pa kulala pazuri tu, ndio ukaamua kutunga mauongo, ukaona vitu zako zenye zikufanyika, unakuja kuniharibia jina hapa. Aufde. Tungesema tu ni servants quarter unataka nikupe. Ulinipa mali nzuri ya kulala. If you bought a dog, chihuahua. A dog ulinunua 1 million. Inalala di kwa kitanda. Can I complain of sleeping in the same bed? I've never complained about the sleeping place. Why are you lying kinglifirically in front of this horrible court? No, in front of this honorable court that ni mali ya kulala ndio niko nayo na wivu. Nothing. Sunaona wewe ni mwongo. Hauna wivu. Ni sawa. Sina wivu. Na nikiambia mahakama ya kwamba hawa wasichana wenye uliona
hao wote walikuwa wamefikisha umri wa kuingia kwenye party yangu. Shida ni walikuwa na baby face, sura ya mtoto. Takuwa nasema kweli. No bwana. Those children hata ukiona tu kuna huyu mtoto wa nini? Nyatima sai ni ile uninga. Mama tena bamu. Huyu mtoto wa Masai. Alikuja hapo na mtoto wa Masai yako form 1. Unataka kuniambia form 1 ako 18 years old. Kwani for how long has she been a form 1? Unajua wewe pia ulikaa form 1 miaka mingi. No. Lakini swali ya muhimu hapa ufde. Yes. Makosa ni ya nani? Shida ni mimi mwenye nimeandaa karamu ama wazazi wenye waliokubalia kuja kwa party yangu? Those children did not ask for permission from the parents. Mm. Those children waited until the parents walienda soko Masai lenda kuchunga ng'ombe. Mtoto pia akapusu hadi kwa party. Mm. Akakuja hapo. Akaanza kutwerk. Na eh kotkila kebu unajua twerking huyo. Jaja kwa nani? Mheshimiwa naona huyu jamaa anatupotezea wakati. Sina maswali mengine. Mshtakiwa wa pili? Mimi na swali. Uliza. Unasema unanijua? Wewe? Mm. Si nilikuona kwa poster. Okay. I expected you to perform hiyo siku bwana. Kumbe ulikuwa una perform tu na mwili. Kwa hivyo ilikuwa ndani ya swimming pool. Kwa hivyo ilikuwa uongo huku niona. Ilifaa una perform kuimba na microphone lakini you were performing with your body. And the kind of performances ulikuwa unafanya. Nilikuwa hapo mimi. Ama nilikuwa tu kwa poster. I can't say in front of this court, huh? You were the person in the poster. Yeah, kwa hivyo sikukua. No, ulikuwa bwana. Hey, si ndio wewe uliingia kwa swimming pool hadi maji karibu igeuke strong. Strong tea. Yo bangi wewe uliona? Bangi? Si moshi ilikuwa inatoka hapo. Unadhani hao children wana moshi ilikuwa inatoka hapo ni kama ni smoke signal ya communication. Mheshimiwa nikisema huyu ni kama ako hiyo bangi ni kama ilimfikia. Mm. Meaning bangi ilikuwa si umesikia? Ilimfikia. Mama unakubali kwamba hiyo bangi unaoitaja ilifikia. Yeye ndo alikuja nayo bangi mheshimiwa. Kama yeye ndo alikuja nayo. Umeanza kufikiria unakumbuka? Kuna jamaa alikuja na alikuja alafu alikuwa anamjua. Anaongea na huyo jamaa, wakaongezana kwa kona. Ah, hata nimekumbuka. Ndiyo. Si alikuwa amevaa ile trao ya orange. Hiyo orange yenye inapanga na mashimo pale mbaya. Na nakwambia anga unoe. Aufde. Stop. Yeye ndo kumbe alileta bangi hapa. Bana, I cannot allow myself. Hata yeye anafakuwa hapa. Wewe nyamaza. Endelea. Wewe nyamaza. Eh, nimekumbuka huyu jamaa. Endelea. Alikuwa na yeye ndo alileta bangi. Ndiyo. Hata niona aya. Nimekumbuka alikuwa na watoto wengine watatu pia. Mm. Na walikuwa wa primary, acha high school. Umemaliza maswali? Sio ashikwe aletwe hapa. Umemaliza maswali. Hiyo ndio swali langu atashikwa. Auruhusi kumuuliza mheshimiwa maswali. Muulize. Nakuuliza wewe. Oh yeah. Utashikwa. Mimi? Mm. Siwezi shikwa kwa sababu I was not there. In the first place, I have never put on an orange trouser. Mimi uvaa trouser inakaa kama sura yako. Black. Sasa sina swali lingine. By the way unajua this kiongozi wa mashtaka kuna shahidi mwingine? Ungekuwa umeorganize hii kesi usiku, angekuwa sentence for not appearing. Ah, kunash. Wakadogo maisha, ondoka. Ah, niondoke nikikimbia. Shahidi tatu kizimbani. Dr. Ikenna Ofeneke, can you tell this court what kind of work you do and where you stay? The kind of work that I do, I'm a private investigator working with Interpol International. And where do you stay? I don't have a permanent place. Most of the time I live in the air because I'm always traveling in an aeroplane. There's a case that was brought before you. Yeah. That is before this court. Can you please give us an highlight of what you were able to investigate? I was called upon by your local police to investigate upon this case. And we did a few things. Before I continue, by the way, I've just remembered that. Mm-hmm. One of these, the criminals on that side, one of them is not really a criminal. Why? Because the information written me when I was just behind there at the waiting lounge is that one of them is actually very innocent. In fact, he has no fault. So this is from your investigations. Just a minute. You see this WhatsApp admin. Just a minute, kindly. Okay. Mheshimiwa, kuna mageuzi kidogo kwa kesi hii. Huyu ambaye shahidi ambaye kwa hapa ambaye ni jamaa ambaye ni investigator anasema kuwa mmoja hao ambaye ni kaka Sungura hakuwa kwenye hii kesi, mheshimiwa. Mshtakiwa wa pili. Mshtakiwa wa pili.
Kwaivo, have you confirmed? Yes, we are not. No, I have like, I can say I have like 70% so far that he's innocent. But I seem to consult with two more of my people in my team, then we'll reach a full agreement. But so far, he really has no fault. What? The one with the biggest fault, and the one at least his body is heavy, is strong enough to carry this case on his own. Okay. Is this man? Kindly, can you please proceed and tell us exactly what you're investigating, what you found on the 10th of April, 2016? So I remember that when they called upon me, I started my investigation. Yes. I came to find out there were 25 girls. How many? 25 girls? 25 girls who were located in different hospitals, lying and begging and crying for their lives. What exactly happened to them? It's because they had done this thing. You know the way you put it on a paper. Oh, they're taking drugs. Then you take something like a pipe. Mm-hmm. Then you do. Then you do. So they were taking drugs. Then you feel now you're entering heaven. Where did this thing exactly happen? There's something they had arranged called. I hope they are not. There's something they arranged called Project X. Project X, which was a name of a party. It was the name of a party. Mm-hmm. 18 years and below, they were in that party. And I'm telling the kind of things that were being played. Because I was even showed clips. Mm. Because in my investigation, I was showed videos. Mm. What action did you take? Or what did you do? Or what did you find out? What I did, first of all, was to find out who are the organizers. Exactly. And you see, it was not very hard. Because according to the videos that I was watching, it was not hard to not identify the organizer. Because like if your TV was 14 inches, the organizer of the event had already taken to the quarter of the screen. So he was already on your screen there. You could not fail to see him at all. Can you be able to identify this person that we are talking about? Is he that not? Ni hao tu mheshimiwa? Mshtakiwa wa kwanza? Ndio mheshimiwa. Una maswali kwa shahidi? Niko na maswali. Uliza tafadhali. Dr. Ofwenek. Okay, sir. Were you at the party? I watched the party, so... How can you tell with certainty that this was me who organized that party? To see you. Okay, sir, you look like a soda bottle. How can I not follow you? I could see you clear. How could I not see you? Ofweneke, if I tell this court, tell it that what happened at my house when I invited the most venerable, best rapper in Kenya, Kaka Sungura Rabbit. With all your respect. It was a gentleman's party. Mm. Very respectable, VIP status. Mm. People were well behaved and mannered. And well-behaved. It was a classy party. Isn't it? And then you. Mm. Decided to make a video, a fake video, mm. with underage women, and then photoshopped me into that video. You know, at least him, you can photoshop him. Him, you can. Even the mouse, your mouse will allow you to photoshop him. But you, because even as I look at you here, somebody already, you see, one of your side is not equal to this side. Even God himself tried to photoshop you, but you could not. So if God cannot photoshop it, who are we to try? So do not come and lie. You think these are not zinjotropers who are sitting here to lie to them that you are not part of them? Were you not part of it then? Were you not the arranger? And it is getting into me. Don't use abusive language here. Which abusive language? Why are you calling guys zinjotropers? I've said you are not zinjotropers unless you are. I clearly said these are not zinjotropers, unless you want to doubt yourself. Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine? Mheshimiwa, upande wa mashtaka umeleta shahidi wake, mnongoja wa muzi wa koti. Thank you for your time. Thank you for your time. Asante sana kiongozi wa mashtaka. Mshtakiwa wa pili? Yeah. Kulingana na ushahidi uliotolewa hapa hii leo, ni wazi kuwa hauna kesi ya kujibu na koti itakuachilia uhuru. Chema. Niko na video shoot saa 8, kama mko free mtoke. Sawa. Swimming pool nini? Subiri hapo. Okay. Subiri hapo kesi ishe. Sawa. Mkamia maji hayanywi. Ati nini? Waswahili wanasema mkamia maji hayanywi. Kuna maji pia kwa video shoot. Mingi. Mineral water. Kunywa mineral water. Mshtakiwa wa kwanza? Ndio mheshimiwa. Koti hii imesikiza ushahidi uliotolewa hapa, na kulingana na huo ushahidi una kesi ya kujibu, lakini koti hii itakuachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 1 wakati uchunguzi zaidi ukiendelea kufanywa. Na itakuwa hatia kujaribu vile vile kutatiza uchunguzi wa kesi hii.
Kesi yako itasikizwa tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka wa 2016. Kesi yako imeisha. Nishazoea. Nishazoea.